Frederick nikiwa msulion kolo wad tiati wa kondisizi. I am Chingige Francis. This is Victor Obama Bekunda, yes, from the Ayawe team. Amakina Veronica. My name is Saspita Kibe. My name is Jamila Rashid Cheche. I'm currently in Sulwa Village, Kwale County. I was one of the members who attended training in Yata on October, and then we went back in February. So I learned a lot. Nilijifunza vitu vingi, and hivyo vitu venye nilijifunza huko na Bishop, ndio nimeamua kuleta katika village yangu, nimekuja kufanya, and then after hapa, pia ni angalie YouTube ni wako around, pia ni wa-initiate into this. Currently, I'm clearing my land. Na target mvua this time, nikuje nianze kulima, and then napania kuanzia na vegetables, and then poultry, alafu baadaye ndio nieke kama ng'ombe, and vitu zote zenye zitajitokeza za kulima niko tayari. Alafu mambo na maji, sitaki kutegemea mvua, maanake hapo chini katika shamba langu kuna kisima kiko hapo chini. So hicho kisima ndio kitanisaidia, nita pump maji, I'll be having tanks on my farm. I'm one of the people that had an opportunity to attend to a training that was in Yata, that is Machakos in Kenya. This training was all about the mindset change. That is one of the key factors that is constraining the number of people in this world. There is a particular perception that is within the people that have gone to school. We have that perception that farming is only meant for the people in the village, people that have not gone to school, people of the low class. Agriculture and agribusiness inawafanya watu kuwa waweze kujisimamia, kuweza kuwa self-reliance. Hivyo nikiangalia sasa vijana sana sana rika yangu, kuna wale ambao walikuwa warriors, kwa mfano Lingakita ambaye tuliweza kuona naye Yata, amefanya a lot sana kwa mambo ya kikaja. Saa hii ni mfano wa wengine. Hiyo mambo tulikuwa tunaenda, hiyo sio vizuri. Tumepata njia mzuri ya kupata utajiri rahisi. Sasa hiyo yote ya kufukuzana na chifu, kufukuzana na hii kitu ya watu, hiyo ni mbaya. Nimeenda kutrainiwa Yata nikapata mahali pazuri kama hii area. Yes, I thank Lord for who I am today, for the mindset that is transformed to a new better person and a trying person. They taught us of the 1 acre rule system that is so better, and I'm seeing it's working for us. So here I'm in the Uganda side, and this is the 1 acre rule that they introduced to us. So they introduced to us the planting of not basing on one monocropping. So here we are having the eggplants, and here we are having the bitter bellies. It is still introduced. This one is the bitter belly. So these are the sukumas. These are the tomatoes. I think you're observing them. So when you look at the background, I have a particular lady that is helping me in covering up the tomatoes so that when they begin to ripen, they don't sit on the ground because they can easily rot. Kwa hiyo mafundisho nilisikia kwa huko Yata, mimi nikakuja nimebadilika. Kwa hiyo mafundisho nimekuja, nilipanda hii ndizi na mahindi na hata sukuma, hata maembe iko, hata mioko. Nimebadilika kabisa maisha yangu, hata watoto kwa nyumbani saa hii hakuna chakula. Majina, mimi naitwa Mchungaji Basil Mwamburi na ni mchungaji wa kanisa.
kanisa la Anglican Church of Kenya iko Lungalunga Parish, na mimi ni mmoja wa wale tulienda Yata kwa ajili ya mafundisho ya CIM. Na baada ya kutoka kwa mafundisho nilikuja na nikaanza kuimplement yale ambayo tulifundishwa. Kufikia sasa niko na mabata nimewafuga. Baada ya round ya pili ambayo tulirudi mwaka huu Januari huko Yata, nilipokuja pia nimeng'ang'ana, nimeanza kutayarisha shamba na ninajipanga kuchimba silanga kuhifadhi maji kwa ajili ya kupanda mboga. Na baada ya kuongea na askofu wangu akanipatia ruhusa, akaniruhusu kwamba niingie katika kitengo cha vijana nizungumuze na wao na tuweke mikakati niwafundishe hii jinsi ya kuimplement haya mambo tunayofundishwa ya kilimo biashara. Maana wengi wao wamekuwa wakifanya tu kilimo kwa ajili ya chakula chao cha usiku na mchana. Lakini haya tumejifundisha ya kilimo biashara, wengi wetu hatujui hayo. Atawasema sasa kumbe pesa anakuja kutafuta sisi. Na tukii mahali kwa wakati sisi unaenda kutafuta pesa, pesa sasa anakuja kutafuta sisi. Ni watu wengine wanatoka huko, wanakuja. Wanakuja wanasimama kwa kit, anakuita. Asema niko na 20 50 wewe niletee mboga wewe unatunia. Anaoa wanaenda unakaa na pesa. Immediately after training at CIM, I decided to venture into French beans farming for export. So currently, I have close to 1 acre of French beans, and as for now, they are at the flowering stage, as you can see. And in less than 2 weeks, I'll begin my first picking. My first harvest, and I think we are going to do good because we are soon expanding and being joined up with other members. So nawasema kwamba vijana youth yote tuweze kulima sababu saa hii ukiangalia mambo ya unemployment imekuwa rama sana. Kwa hivyo sisi vijana sana sana rika yangu tuweze kuangalia kikaja kama njia moja ya kuweza kumudu nayo. Before I went to Yata training, I was in school. I finished school last year, 2019, in June, and I graduated in November 2019. And then after there, I was called to this training, and then it motivated me. Nikawa na ule moyo wa kuwa, si lazima nitegemee kazi za ofisi, niende niajiri, mimi mwenyewe naweza niajiri mwenyewe. Na nikapata hiyo passion, na nikatiwa moyo kufanya ukulima. Kwa sababu najua si vijana wengi saa hii utawaambia waje wafanye ukulima na wamesomea kama degree zao, ma first class, nini, kila mtu anataka apate kazi ya kuajiriwa. Lakini kwangu mimi, after nimeenda hiyo training, nilipata moyo na nikaamua kufanya ukulima na natumai itanisaidia. Ni matumaini yangu kwamba Afrika tutaibadilisha, haswa vijana tutawabadilisha.